South Africa tunaita garden, garden nani? Mtu akutengeneza garden. Yeah, hii ndio I'm back from South Africa. Ah, see, yani kama Cape Town vile. Haya mandhari, senti zinafanana sio binadamu tu. Yaani hata viumbe hai vinafanana, hata nchi zinafanana. Muangalie mamba, muangalie mjusi, muangalie kenge. Wamefanana vizuri sana. Ah, see. Ndugu zangu wamepua nguo zao, tracksuit yao, taulo wamepua vizuri sana. Yoksi my brother. Yoksi. Amani. Nema wa mi. Nei nema wa mi. Nema. Awa menda api ya. Awa po. Wakana. Wameenda wapi awa. Wako ndani ya. Awa wako ndani. Wamo. Ye. Yoksi. Nema! Wow! Wow! Dada Nema huyo! Hey! Wow! I see! Nimekumisi so afi! Yes, tumekumisi adipati! So much nimekumisi! Jamani! Kayaksi! Kakayaksi! Ndugu yangu sio. Ah, karibu sana ndugu yangu. Sasa ndugu yangu sio umekomaa unakuwa na vifua vipi baba? Piga chuma nini? South Africa. South Africa. Nashukuru sana. Karibu sana baba. Mko vizuri. Umenipigia kelele kwenye simu yangu. Niache mambo yako tu ndugu yangu na naye. Unaweza sauti yako. Nimeona bado kali sauti yangu. Kari kinoma. Kama zamani. Ai bwana wewe ndugu. Kama kelele zile wanakataza makofi. Eh bwana, nilikuwa South Africa huko. Za huko. Ah bwana huko kwema. Nilikuwa South Africa huko na shona viatu. Ni kazi ambayo unaifanya. Eh, nimeshona viatu, shona sana viatu. Nilikuwa kipindi mpaka mtu akichanika mwilini. Analetwa pale mimi namshona. Wewe. Eh mimi huyo. Mauzi. Nauzi. Hebu ngoja kwa hoja. Acha tunaona South Africa. Eh, South Africa nilikuwa sehemu moja pale wanaita Cape Town pale South Kurasini. Kwa hapo ulipo hivyo mtoka sauti. Eh, Kurasini pale. Acha mambo yake. Mazawadi. Mazawadi. Useme begi mazawadi. Eh, ndugu yangu. Back from South Africa. Mambo ya Kitambi. Bwana wewe. Kitambi. Simple. Hata mwingine nyari na kitu hivi. Bwana, nilifika huko nikakuta maji ya ugoko, kwao nikashindwa kuogelea. Vitu vingine viko wapi sasa? Yaani ndugu yangu, unaponiona hivi, ndio hivi hivyo. Maisha ya South Africa sio maisha jamani. Msione South Africa ni nzuri kwenye video, lakini maisha yake ni magumu ndugu. Mimi nimefeli. Kwa hiyo nimerudi. Eh, nimerudi na begi langu. Siku 5 nipo kwenye gari. Siku 5. Siku 5 sijui nakula nini. Yaani sijala hapa ndugu zangu. Hata maji sijala. Sasa watu tumekaa karibuni wiki 2 jela kwa sababu yako wewe. Madeni ya watu ndio sio. Wote ndio tunaisiti. Leo siku 5 nalalamika. Unakuja wewe kama wewe na begi lako tu kama wanafunzi wa chuo vile. Ah ndugu zangu, maisha ya sasa tegemea umekuja hapa tulipe madeni ya watu, tulipe sijui gari ambapo wewe ya sala. Ah ndugu zangu, kiukweli mimi kwa nimefeli. Lakini katika kufeli msiwe na shaka maisha. Hebu tuingie ndani kwa tuongee fulani wiki hapa. Mimi najua natoka South unakuja vizuri, unakuja hivyo begi tupu. Hivi kuja wewe tunasuna kaptura yako, tuna nilipa viatu. Wao nyinyi mnanifukuza mimi yani. Niongeleje nini? Samehane tu ndugu. Ah wewe toka bwana hapa, mimi ni ndani. Ondoka bwana kwa pita, toka bwana. Sio sababishia sisi matatizo hapa, najua na bwana nzuri. Toka bwana. Ondoka. Ondoka mwenyewe bwana. Ah sawa, naenda. Ulingia mako gani au mka pesa wewe? Ah, ndio mka pesa. Bwana nenda bwana. Mimi najua kutoka sasa kana hela kumbe hamna. Hapo wewe naenda. Kaka kaka. Ujakaa kwenye begi tunatugeni na kuanza kuita. Utauza na maharage huko ndani. Ashima. Ashima. Jamani. Jamani.
Jamani. Ah, shima wewe jamani. Da. Umenenepa. Ah, hivi ndio wewe kweli? Ah, ndio mimi. Ndio wewe kweli Govinda na kujua mimi? Govinda, huyo huyo Govinda wako ndio mimi aise. Kweli pesa yangu unalipa. Ah, kwa nini unasema hivi? Ah, yani umetoka huko South Africa mguu wako wa kwanza ni hapa kwa mpenzi wako. Hata nyumbani kwenu hujafika. Hapana. Huo mguu kiukweli nimefika mpaka nyumbani. Na baada ya kufika nyumbani kitu ambacho nilichokutana nacho mpenzi wangu inatia huruma. Yaani inatia huruma haswa. Unajua nyumbani hawajapenda ujio wangu kiukweli. Kwa madai yao kwamba mimi niliwadhalilisha, niliwaibia hapa Tanzania, nikakimbia nikaenda zangu sauzi. Kwa hiyo nilipoondoka niliacha kibehi kwa majirani. Niliwapa nafasi majirani waongee kuhusu ndugu zangu. Kwa hiyo kiukweli ndugu zangu wamemind. Kwa hiyo hata ule ujaji wa kwangu ujio wangu pale nyumbani hawajaupenda sababu sina pesa na nimerudi sina kitu kweli. Kwa hiyo nilipoambia kwamba sina pesa, sina chochote, kwanza walivyoniangalia tu wanajua kabisa huyu mtu hana kitu. Wakati huo mimi nasema kitu kimoja kwamba pesa sio mzigo wa kuni. Kwa hiyo nilichosema mimi kwamba ni bora nije kwako mpenzi wangu uniliwaze. Eh, niishi hapa na wewe mpaka mambo yangu atakapokuja kukaa sawa. Kwa hiyo Govinda, wewe alokuambia umundani wanakaa tu ambao hawana ila nini? Mimi sina maana hiyo mpenzi wangu. Ila kiukweli huko ndani kwako wanaishi watu ambao hawana pesa, wenye pesa wote wanaishi huko. Kwa hiyo naomba nipokee kwa mikono miwili mpenzi wangu ili tuweze kuishi. Sasa sikiza nikwambie basi. Siwezi kuongea sana. Mimi siwezi kumliwaza mtu ambaye hana pesa. Kama una pesa, utaingia huko. Mlango uko wazi. Ila kama hauna pesa, baba, ulipotoka. Shaima, wewe unifanyia vitu kama hivyo? Na uka Kiswahili sio Kiingereza. Kumbuka kwamba mimi na wewe tumetoka mbali. Na mimi nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu. Nitazitafuta pesa. Tutatumia, hebu nipe nafasi nianze kujipanga upi. Unajua, kumrudishia kipa mpira. Sio kana kwamba umeshindwa, hapana. Unajipanga upya kwa mashambulizi. Sio, unanielewa? Hivi, unanielewa Govinda? Nimekwambia. Nimekwambia mwandani huingi. Haingi mtu ambaye ana hela baba. Duh. Kwa hiyo cha kufanya kusanya hiyo miguu yako huko ulipotoka. Ah, usinifanyie hivyo Shaima. Shaima. Shaima baby. Hello. Safi mzima. Haya bwana, rafiki kwa amerudi. Rafiki yangu Govinda. Govinda karudi. Aliotoroka. Huyo huyo. Amerudi. Yaani afadhali hata alivyoenda. Hali yake. Yaani afadhali hata alivyoenda. Karudi kapuku kapuku. Hana hata kitu. Hana. Ah. Kwa hiyo rafiki yako wewe. Yule mtu akuachana naye kabisa. Kwa sababu ningesema kwamba nichukue sheria tukamkamate. Tumpeke polisi ana cha kuchukua. Sasa itakuwa ni shida juu ya shida. Sawa. Itakuwa ni shida tu. Mimi nashukuru kwa taarifa zako ulizonipatia. Haya bwana, mimi uje tu kupata taarifa hizo. Asante. Haya, poa baadaye. Shangazi. Za siku nyingi. Nzuri tu habari za masiku. Ah, safi shangazi, shikamoo. Marahaba, uko msauzi? Ah, sauzi uko kwema tu. Mm-hmm. Sijui nyinyi hapa Tanzania. Safi. Basi shangazi, Mungu amesaidia, nimeenda salama, nimeishi salama na nimerudi Tanzania salama. Namshukuru sana Mungu. Ila shangazi, nimekuja hapa mimi nilikuwa na shida.
na shida yangu mimi nimerejea leo kutoka South Africa. Lakini cha ajabu nilipofika nyumbani nimekutana na ndugu zangu. Kiukweli kitendo alichonifanyia ndugu zangu sio kitu kizuri. Sijakipenda abadan. Unaona? Mimi nimefika baada ya ndugu yao wanipokea ni lake hawajaniona siku nyingi. Hatimaye wamenifukuza nyumbani. Hoyo hapa mimi sina pa kwenda, sina pa kula, sina pa kulala, wala sina pa kufanyia chochote kile shangazi yangu anavyoniona. Sasa nikakaa nikapata wazo nikasema bora niende kwa shangazi. Naweza nikapata mawazo mawili matatu na nikaishi vizuri kwa sababu shangazi yangu hana roho mbaya kama ndugu zangu. Ndio hicho shangazi yangu anachokupendea wewe. Wewe roho mbaya huna na wala hujazaliwa na roho mbaya shangazi yangu. Mungu amekupa roho safi, roho nyeupe, roho ambayo haijajikunja wala haijafungamana upande wowote. Shangazi yangu una roho nzuri wewe. Hicho ndio ninachokupendea mimi. Kwa nimeona bora nije kwako hapa nikae siku mbili tatu. Wewe uliwaibia wadogo zako wewe. Uliwaibia ukakimbia huyo mpaka Saudi. Haya ukaja hapa kwangu ukaja kuniibia. Ukaiba ukamwibia mtoto wangu ukakimbia huyo Msauzi. Wewe uliwaibia ukaondoka ukaenda zako huko Msauzi. Lazima ukufukuze kwa kitendo ulichokifanya unafikiri ni kizuri? Sio kizuri hata mimi mwenyewe sijapendezewa. Ijapo mtoto wa kaka yangu roho inaniuma, lakini kwa kweli roho najisikia uchungu sana kwa mambo uliyofanya. Hapa kwangu umeiba. Hai, umeenda kwa dogo zako tena vile vile ukaiba. Ukakimbia kwenda Msauzi. Leo wetu unakuja hapa. Ninataka nikae hapa shangazi. Sitaki kukaa hapa kwangu. Shangazi kweli tabia ile niliiba kwa sababu niende Saudi. Lakini ile tabia mimi kiukweli shangazi yangu nimeiacha kule kule Saudi. Kwa nimeiacha kule nimerudi mimi kama mimi. Mimi sasa hivi ni mtoto mwema lakini sio mtoto wa Saidi. Mimi hapa ni mwema shangazi yangu unavyoniona. Sina hata matatizo na mtu yoyote. Kwa naomba tu unipokee siku mbili tatu nikae. Mwanangu. Hata kama mimi yani sitakubali hata kidogo. Roho inaniuma sana kwa kitendo ulichokifanya. Umenielewa? Nimekukatalia sikutaki. Shangazi hivyo vitu mimi nitatafuta hapa nitapata vibarua nitafanya shangazi yangu nitavirudisha hivyo vitu. Kuvirudisha mimi sio issue shangazi nitafanya tu vibarua nitalipa. Hivi? Naongea kabila gani? Kimakonde? Kabila Kiingereza? Nimekuambia sikutaki. Hata kwa dogo zako sitaki uende. Utazidi kuatia shoti. Sawa shangazi, mimi naenda. Haya nenda. Naenda shangazi. Nenda. Haya shangazi, mimi nilikwepo. Ndio natoka hivi shangazi. Haya nenda. Ndio naenda hivyo. Ndio nenda. Ah. Muone mwana kwenda wakwenda wewe mwizi mkubwa wewe. No, una hata haya. Wewe mbaba wewe. Nyabali mwanangu. Kama kawaida. Baby sikia nikwambie mwanangu. Unazingua. Alionifanyia baya Govinda wewe kwako umefurahia, si ndivyo? Sasa maswala ya Govinda na mimi yanakujaje? Yule Govinda mimi baby. Sio maswali ya Govinda mimi na wewe wapi na wapi? Ni kwa nini nikitoka nikikishia sababisha mpaka umkaribishe ndani kwako Govinda wacha kuishi naye? Yule atabaki kuwa Govinda na mimi nitabaki kuwa baby. Sikia nikwambie. Eh? Wewe Govinda hivi kile kitendo alichonifanyia Govinda, wewe ulifurahia nacho ni mwanangu? Eh? Kwa nini amemkataa? Mshanaelewa? Kwa demu yake ameenda kakataliwa. Mshanaelewa? Kwa demu yake ameenda amekataliwa. Alafu ukajifanya wewe kwamba msamaria wema ukamchukua Govinda unaishi naye ndani. Govinda mimi mwanangu mshikaji wangu wa karibu. Sasa nataka tufanyeje? Ninampokea geto tunaishi. Naishi wewe. Na wewe unabaki kuwa Govinda, mimi nabaki kuwa bibi. Kwa wewe masuala ya Govinda na mimi usijumlishe. Wewe tuendelee tu. Sikia niambie. Huyo Govinda huyo. Ukiendelea kukaa naye, mimi rafiki basi. Na iwe mwanzo na mwisho. Usinielewe. Kwa sababu mimi Govinda yani mimi maisha yangu nimetokea kumchukia kinyama. Yaani kanirudisha nyuma hivi mimi najiona mwanangu. Mimi ni Shabarisa. Sasa nimezoea tena. Oh yo. Basi kweli.
Jamani, mimi ni ndugu yenu. Mimi ni wa kwanza kuzaliwa. Yox wewe ni wa pili kuzaliwa. Watatu ni wewe Amani. Wanne ni huyu dada yetu Neema. Kiukweli mimi nimesoma mpaka chuo na nikahitimu vizuri tu. Ukafuata wewe mdogo wangu Yox, ukasoma mpaka chuo ukahitimu tu vizuri. Wewe baba, mimi nilikuacha huko form 6. Na elimu yako mpaka form 6 ninavyojua mimi, sijui ilikuwaje. Na pia mdogo wangu hapa nilikuacha huko form 4. Sasa sijui kiliendelea nini baada ya mimi kuondoka. Kiukweli kabisa, kabla baba na mama hawajafariki, tulikuwa tuna maisha fulani vi mazuri sana. Maisha yenye furaha, maisha yenye amani pamoja na umoja. Na tulikuwa tunakula laka moja, laka tatu kwa siku moja. Yaani asubuhi, mchana, jioni. Na chakula kizuri sana. Lakini baada ya wazazi wetu kufariki, maisha yalibadilika. Yalikuwa mabaya. Yalikuwa ni maisha ya dhiki. Maisha yasiokuwa na mbele wala nyuma. Na ndio hicho mimi kilichokuwa kinaniuma roho. Na ndio maana nikaona bora niibe nikimbie South Africa. Na ni kweli niliiba. Sikatai mimi niliiba. Niliwasababishia matatizo, najua baada mimi kuiba wenye vyao waliwafuata. Mlikaa gerezani Sanga. Mlikaa. Mdogo wangu akawa anahangaika, waletea vyakula, mnakula gerezani. Mnakaa, mjui sasa hivi saa ngapi. Mnalala sakafuni. Sikujua kama mlitoka na ngili au TB. Lakini kiukweli mimi nachoweza kusema, naombeni mnisamehe kwa sababu maisha ndio yalivyo. Maisha ni kupambana. Mimi nilienda South Africa lakini nilifeli kimaisha. Lakini kikubwa ninachosema, naombeni mnisamehe ndugu zangu. Mimi ni ndugu yenu. Naombeni nirudi hapa nyumbani tuishi kwa amani na upendo. Tuishi kama zamani. Unajua baba alipo na mama alipo, wanatuona sisi. Sasa msiponisamehe mimi, mtamsamehe nani? Mimi ni ndugu yenu. Naombeni mnisamehe ndugu zangu. Amani. Amani. Ninachoongea ndugu yangu mimi cha kifuzi. Moneni Amani jamani. Yaani hata simuelewi mimi jamani. Mimi ni ndugu yenu jamani. Msinifanyie hivyo. Yoksi. Ah, Yoksi bwana. Yoksi mdogo wangu, wewe unafuatia baada huyo kuondoka? Angalia kaka zako wanavyonifanyia, sio kitu kizuri neno. Mimi nimeomba msamaha, nimekosea najua. Naomba ndugu zangu mnisamehe Neema. Toba. Neema, na wewe kwani unafanya hivi ndugu yangu? Neema, kumbuka mgongo wangu ndio ulikuwa unakubeba wewe Neema. Mimi nakupeleka shule na gari ya marehemu baba kipindikile gari kabla haijaharibika. Najua unachokisubiria. Sawa? Kafanyaje mimi nyonge, mimi mkosefu? Chukua. Habari za huko? Za huko mzuri tu. Mungu wazima. Huko namshukuru Mungu wazima kabisa. Na ndugu zako pia? Wote tunaendelea vizuri. Lakini mbona sikuelewi? Naona leo kama vile nyonge una hata furaha. Kweli? Matatizo. Unajua pale nyumbani wana Govinda huyo amerudi kutoka South. Anatusumbua sana pale nyumbani. Sasa na tabia zake za wizi zile si hatuwezi kukaa naye. Hatuwezi kabisa, tumeshindwa. Tumejadiliana na wenzangu tukasema sasa tufanyaje? Tukasema tuje kwako shangazi, tujue unatusaidiaje hili swala. Sababu anatuibia. Tunashindwa hata kufanya kazi sasa hivi. Yaani huyu atawasumbua sana. Yaani atawasumbua. Jomvita kurudi kule. Unajua kule? Umesikia? Kule alikoenda kule, kule huwa wanawafukuza. Msauzi kule mtu kama anatumia madawa kulevya wanafukuzwa. Umeelewa? Kwa hiyo anatumia madawa kulevya. Ndiye yule anatumia madawa kulevya. Ndio maana karudi. Sasa alivyokuja huko, yule atawasumbua sana. Yaani atawasumbua mno. Kwa sababu mimi najua kabisa katika kichwa changu, yule anatumia madawa ya kulevya. Sasa na kujichoma.
huo ni mtambo. Mtambo aliyoungia huo ni mbaya. Sasa nikwambie shangazi yangu. Huyo si wa kumchekea. Yaani wanasema kumchekea kabisa, pelekeni polisi. Basi ndo maana anatuibia hata hela zetu ili aweze kupata hiyo hela kununua madawa yake. Yaani mpelekeni polisi. Mpelekeni mkamateni, mpelekeni kituo cha polisi. Yaani yule mtoto kaisha jiingiza kwenye mambo ya madawa kulevya. Tena anajidunda kabisa. Eh, hey, ndio maana kule kafukuzwa kaja huku karudi. Basi kuja nikawaambia wenzangu ili tumkamate tumpeleke huko polisi. Bora akae huko kuliko kuwa anatusumbua sisi. Sisi tumeshachoka kwa sababu anatuibia. Bado anarudi usiku anatuhangaisha tu sisi. Tumetoka kazini wengine tumechoka hapo anakuja kutusumbua sumbua. Bora tumkamate tumpeleke huko. Bwana Amani, najua mimi ni rafiki yake wa ndugu yenu Govinda. Kilichofanya niji hapa kuongea na wewe ni kitu kimoja kuhusu bwana Govinda. Unajua Govinda mimi ni rafiki yangu wa damu kabisa, na mimi ni rafiki yake mkubwa, na ndio maana hata alivyorudi kutoka South kaona sehemu ya kufikia ni kwangu. Sasa kitu kimoja ambacho nataka nikukwambia wewe ni kwamba sawa, japokuwa Govinda na makosa, lakini makosa yameumbwa kwa binadamu, anastahili msamaha. Sawa, kwa wewe ni mwanamume mwenzangu, kijana mwenzangu, kwa unaweza kufikishia habari hizi, wewe unaweza ukakonvince wa familia yako kwamba mumsamehe Govinda, japo arudi nyumbani aishi kama zamani, nadhani atakuwa yuko huru, kwa sababu sasa hivi kuna vitu vinamchanganya katika akili yake ambavyo mimi naona kwa kweli akirudi nyumbani mimi nadhani atatulia. Na yaliyopita si ndio ile siku zote watu huwa naganga yanayokuja. Nadhani unanielewa vizuri bwana Mama. Sasa nikuuliza kitu kimoja. Govinda anakaa wapi? Govinda anakaa naye geto. Alala nje kwani? Hapana, si anakula. Sasa labda ni msaada gani ambao unahitaji sisi tumpe sisi kama familia? Najua kuwa karibu na ndugu pia msaada tosha. Unajua kitu kimoja, sawa? Sisi ndio tumjua Govinda. Sawa? Tangu tupo wadogo katulea, sawa? Na mpaka makosa yake sisi ndo tunatambua. Kwa uzito wa jambo lake tunalijua sisi. Ushanielewa bwana? Ila kama wewe rafiki yake umeamua kumpa msaada, jambo la kumshukuru. Rafiki yako umempa msaada. Sisi kama familia, msaada wetu tuliompa ni mmoja tu. Tulilizia vitu ambavyo ametuibia, tukarizika. Bas nenda. Kaenda wewe kudukua msaada wetu. Hatuna msaada mwingine. Msaada ndio huo ambao sisi tulimpa. Sivyo? Msaada ambao umempa ndugu yetu ni mkubwa, unatosha. Ila sisi msaada wetu ambao tuliompa ni vile vitu ambavyo alituibia, akaenda akapata nauli kwenda South Africa. Ndio msaada wetu. Hatuna msaada mwingine ndugu yangu. Nashukuru kwa maongezi yako. Lakini nini? Tambua
Wanasema damu zito kuliko maji. Lakini hiyo damu pia pia ukichanganya maji sio kwenye pesi. Dogo, mimi niweze kukwambia tu kitu kimoja rafiki yangu. Moja, sisi ni binadamu na kama ni binadamu kukosea sisi ni wajibu wetu. Ila kiukweli najua kabisa dhahiri kwamba nilikukosea. Nilikuibia, mimi nikakimbia zangu Saudi. Lakini kiukweli Saudi maisha yake ni magumu sana. Watanzania tutumie akili. Tunaona kwamba South Africa kuna maisha mazuri. Wakati kule wenzetu wanauana, wanagombana bila sababu za msingi. Watanzania nao sometimes tunanyanyasika. Lakini sisi hatujui dhamana yetu. Hatujui maisha yetu, hatujui nchi yetu ipoje. Lakini kiukweli nchi yetu ni nzuri sana na ni nchi yenye amani kabisa. Lakini sisi raia hatujui hilo. Mimi nilikuibia, nikajidanganya niende Saudi. Labda Saudi kutakuwa na maisha mazuri. Nilichojipatia mimi tu kule kujua maneno mawili tu ya Kizulu. Labda itanisaidia kwa wale watunzi wa nyimbo za Kisingeli au za wasanii watakaoimba Kisingeli ni watafsirie maneno mawili matatu. Hicho ndio hicho nilichoambulia. Naomba unisamehe sana ndugu yangu. Mimi nimekosea na mimi ni mkosefu. Na wewe kama ulinikosea, mimi nimekusamehe. Tena kwa moyo wote, moyo mkunjufu nimeshakusamehe. Mimi nina shida. Tena shida kubwa sana. Kama unavyojua toka nimerudi, nimebaki from South. Maisha yangu ndugu yangu yamekuwa magumu. Ndugu zangu hawanielewi, rafiki zangu wamenitenga na kama unavyojua mwenyewe maisha ninayoishi. Na wewe ndio ulikuwa rafiki yangu mkubwa na msaada mkubwa. Wewe pamoja na bwana yule. Lakini kiukweli ndugu yangu mbebi kidogo ananisaidia saidia, lakini mimi nikaona ni bora nije kwako unisaidie. Mimi kama unavyoniona nilivyotoka South Africa ndio hivi hivi nguo. Hizi hizi ndugu yangu. Usiku nafua zikichafuka, asubuhi hizi yani kauka nikuvae. Nikakaa nikajiuliza nikaona ni bora nije kwako unisaidie hata shilingi 5000 tu ndugu yangu nipate kula. Nyumbani kwetu sisi ndugu zangu amenitenga. Ndugu zangu hawataki kunipa chakula, ndugu zangu hawataki kunisaidia chochote kisa niliwasababishia matatizo. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu nisaidie shilingi 5000 iweze kunikizi mimi katika mahitaji yangu ya siku 2-3. Ndio kweli. Kwa vile mimi nimekusamehe. Haya yote yaliyopita nyuma mimi nimesahau. Moyo wangu uko safi kabisa. Sina kinyongo na wewe. Sisi ni binadamu bwana, tunakosea. Hata Biblia yenyewe inaongea kwamba samehe 70. Mimi sina kinyongo na wewe kabisa. Ila hapo kwenye masuala ya pesa. Nenda kwa shemeji yako Ashima, atakupatia hiyo shilingi 5000. Lakini mgogo, mimi na wewe ndio tumeombana. Sisi wote ni wanaume. Na mimi nimekuja kukuomba wewe msaada. Bora unafikiri mimi mpenzi wako sijamuona? Nimemuona Ashima wako. Lakini sikumpata Ashima kwa sababu wale ni wanawake. Kesho na kesho kutu watanipa mimi fedhea. Ndio maana nimeamua kuja kwako. Mfe tu. Nimekuja kwako unisaidie swali. Lakini unaponipa mipango niende kwa mwanamke, kwangu mimi itakuwa ni fedhea. Hebu nisaidie mimi mwanaume mwenzako. Kwa nini unanipeleka kwa wanawake ndugu yangu? Ni kweli. Kwa hapa sasa sina kwa sababu gani? Kwa sababu mimi maisha yangu nategemea Ashima. Nikipata kidogo nitakachokiokota katika mizunguko yangu basi namkabidhi yeye ndo ananiwekea. Kama yeye kama ni kibugu changu aiza ni benki yangu. Siwezi kutembea na pesa. Na ndio maana nilikwambia kwamba wewe nenda kwa shemeji yako Ashima, atakupatia hiyo pesa. Basi sawa, nitajitahidi ndugu. Haya bwana, ningwe basi. Sasa. Kweli Mungu si Asumani wala Mungu sio Juma Mbonde. I say. Yaani mguu kiukweli ulikuwa ni wako japokuwa katika mwili wangu. Ulikuwa unatoka nini? Nilikuwa naendelea kwenye shughuli zangu hivyo. Sasa ni hivi. Bwana mgogo mimi amenituma. Ameniagiza nije kwako unipatie shilingi 5000 niweze kwenda kupata chakula kwa leo na kesho, nipate na 200-300 niweze kununua sabuni, nikafua nguo zangu hizi kauka nivae na nikafua mwili wangu na mimi nikawa smart.
Au kwambia hii nyumba ni benki na? Au ala kwambia mume wangu yule ni mti wa kuchuma hela ni nani? Wewe si mwanaume? Si una miguu, una mikono, una nguvu, una kila kitu. Kwa nini usianze kutafuta hiyo 5000? Lakini Ashima, mimi bwana mgogo alichoniambia kwamba unipatie 5000 sio maneno kutoka katika mdomo wako. Sasa nakwambiaje? Mimi ndo ninasema 5000 si kupi baba. Rudi uko South Africa ulipotoka, ukatafuta 5000 ndio uje nayo hapa ikufulie nguo na mambo yote ukufanyie, lakini kwangu hupati. Wewe mwanaume gani wewe? Una kazi za kufanya? Okota basi tama kopo. Lakini mimi nilichomwambia bwana mgogo, nilimwambia haya maneno au ile jambo ninalokupa mimi litakuwa baya kwa wanawake. Mwanamke ana stara katika moyo wake. Ona sasa unavyonidhalilisha mimi. Hii si fedhea sasa hii jamani kwangu mimi. Kwani unachungangania hapa kitu gani? Wewe ni mwanamke mwenzangu? Eh? Au tunashare? Labda tunashare maana si yeye unavyongangania yeye atafikiri wewe ndio ulitoa ukampa mume wangu ninyo kukabidhi yeye. Vipi? Tunashare? Na kwamba usipotezee muda wangu na ukome kwenda kumfuata mume wangu kumuomba hela. Nako uko ulipotoka. Eh, Mungu, niangalie mji wako Govinda ninavyonyanyasika mimi. Yani singe 5000 tu inakutoa wewe mwanamke wewe. 5000 yenyewe umepewa na rafiki yangu kipenzi. Yeye vya kwangu vingapi alikuwa anakula? Na huyu sio mke wake peke yake, ni mke wetu. Mimi kabla kwenda South Africa alikuwa demu wangu. Nimerudi demu wake. Yaani kwa hili mimi nasema Mungu atakuja kulipa tu. Japokuwa Mungu akopi lakini atakuja kulipa. Mimi na imani kama Mungu angekuwa na kangu au Mungu angekuwa na kana nane au Mungu angekuwa na kafo hizi hapo. Haki ya Mungu kungekuwa na bonge la foreni kila mtu anaenda kushtaki la kwake. Lakini hii Mungu ameliweza. Kaka. Naam. Mimi nilikuwa naomba nitushauri. Yaani adhabu ambayo tumempatia kaka Govinda ni kubwa sana. Anateseka. Tumuone huruma basi. Yaani maisha ambayo anaishi utafikiri sio ndugu yetu. Unasemaje wewe? Tumpunguzie kaka Govinda adhabu. Yaani ujinga wote huu anaotufanyia na wao malizika kabisa, unaona ni bora tumpunguzie adhabu. Anasababisha sisi tunaishi maisha magumu, anatuibia, mimi nimekaa ndani kwa ajili yake. Alafu wewe unasema tumpunguzie adhabu. Hivi maneno yako naongea wewe angekuwa amani hapa, sijui hata angekufanyaje kwa. Au mimi naona. Mimi naona unaongea tu, sijui hata unaongea nini. Kaka. Siku ile pale alishasema kwamba kwa nini aliiba. Si kwamba aliiba, aliiba ili na sisi wenyewe tupate manufaa, ila ameenda huko ndio imekuwa zigizaga. Tumuone huruma, tumpunguzie adhabu jamani, ni pale damu yetu. Hiyo haiwezekani, mimi si hata kilo swala hata kidogo. Wewe ukumbuke mimi nimekaa ndani kwa sababu yake. Alafu sasa hizo nasema eti tumsamehe. Kaka. Basi ana anakuja kama kiumba maji tumpe au chakula. Sasa ajue yule ni mwizi. Wewe fikiria ametoka hapa ameenda South. Huko atakuwa ameshapata connection huko. Tumruhusu aje ingie ndani kwetu atuibie tena tuanze kuhangaika kama zamani. Huruma zako hizo zitakuja kukuponza. Kaka ile ni damu yetu. Hata kama bana. Sasa mimi ndugu naye nilishakataa, nishasema mimi sio ndugu yangu. Na anzaje kumsamehe? Kaka kwa mna mkani hapa sio ndugu yako. Sio ndugu yangu. Kaka, si alika na sisi pale ametuomba msamaha lakini. Amesema mbadilika. Yule anadanganya. Yake semeshaeleza. Anadanganya. Mwanangu sikia nikwambie, mimi nimeamini. Nimeamini kwa umeshaelewa. Sio kwa kuambiwa tu ila bali nimeamini kwa macho yangu. Macho yako. Umeshaelewa? Eh. Nimeamini kwamba leno ni moja. Na Govinda. Na nani? Na Govinda. Umeshaelewa? Alipokuja kuniibia mimi ninavyofikiria labda alikushirikisha mwanangu. Alishirikisha mimi ya. Alikushirikisha. Kwa sababu gani? Haiwezekani wewe ukae pamoja na mwizi. Sasa wewe mimi sishakwambia yule Govinda mimi mbebi. Tofauti. Kwa hiyo kukaa na mwizi sio naweza kuwa mwizi. Mimi na tabia zangu na tabia zake. Alafu isitoshe. Anawezekana yeye akaiga za kwangu akawa mwema. Sikia. Mimi leo sina maneno mengi. Ila ninachokwambia ni swala hilo moja. Akija kukuibia na wewe, sije kunilalamikia wala sije kuomba ushauri kwangu. Kwa sababu mimi nishakwambia, nishakulalamikia zaidi ya mara mbili. Sasa hutaki kunisikia na bado unaendelea kukaa naye.
Sinaelewa eh? Hai mwanangu yani. Una moyo. Ukana mwizi? Una moyo mkubwa sana mwanangu. Kwani wewe maana umekariri kwamba ukiwa na mwizi na unakuwa mwizi, si ndivyo? Ndivyo ninavyokuwa. Sinaelewa? Ingawa Biblia inasema kwamba samehe 7 mara 70 mimi alichonifanyia siwezi ngamsamehe kamwe maisha yangu yote. Kumbe unaelewa. Samehe 7 mimi siwezi ngamsamehe sasa. Hapana. Kwa lipi? Kitu alichonifanyia mimi siwezi ngamsamehe. Mwanangu weka lagaba, weka mata tu mimi nitembee. Usisite mwanangu. Sawa. Yaani ndio hivyo mwanangu. Ndiyo shemeji Mashima. Unajua kabisa yani Govinda anavyokupenda. Na isitoshe katika mtu ambaye amemweka kwenye list namba 1 ni wewe. Hilo liko wazi. Na isitoshe huko Sauzi ameenda kwa ajili ya nani? Ushaona? Yani naweza kuwa na uhakika kabisa amekufikiria wewe. Sawa. Ameenda kutafuta maisha kwa sababu siku zote wanaume ndio walivyoumbwa. Sasa safari hii amerudi. Amerudi. Anashangaa mpenzi wake yuko busy na mtu mwingine. Sasa bora angekuwa mtu wa mbali. Lakini mgogo huyu huyu ambaye siku zote tupo wote katika mishemishe zetu za kila siku. Shemeji. Yaani, unajua mimi nitakutongea kitu cha maana sana. Unajua fika jinsi gani mimi nilivyokuwa nampenda Ogo Vinda. Hilo nalitambua. Nalitambua kabisa. Kwa sababu kwa basi kama ulikuwa unaona. Na kuhusu wao kwa marafiki, sio mbaya. Wangekuwa ndugu sawa. Ningesema labda mimi ni mtu mbaya, lakini marafiki bwana kitu cha kawaida. Yeye marafiki lakini urafiki wa karibu. Na isitoshe hata yeye mgogo alikuwa anakuta shemeji, yani kama mimi nakuta shemeji. Na maana tayari nimeshakuwa ni ndugu hapo ndani yake. Sasa iweje leo hii? Sasa kuna shindikana nini? Eh? Sasa hivi zamu yake yeye Govinda kuliko mimi shemeji yake. Lakini kinachoumiza kichwa watu, kwa nini awe mgogo? Eh? Kama mgogo kwa sababu ni mwanaume. Kwani ni msichana yule au mama yule? Asiye mtu mwingine. Si mwanaume. Yule, sikuja kujibu. Ni mwanaume ambaye ananiweza mimi. Ananijali. Ananipendezesha. Ananipa kila kitu ninachotaka. Ananifanya nionekane mwanamke kati ya wanawake. Si unanielewa? Huyo Govinda kama angekuwa ananipenda mimi, sawa, alienda huko South. Basi anavorudi, alivorudi hata angekuwa na mahusiano na mimi, tuseme mazuri, angekuja na pesa, labda na vitu. Kaja yeye kama yeye, nampokeaje? Afu kuna mtetea sana, eh? Unamwonea sana huruma, eh? Sio namwonea huruma kwa sababu mimi nafahamu na mapenzi yenu wewe na Govinda alikuwa wazi na isitoshe yani mlimatch, mlipendeza, kila watu walikuwa wanakujiani wanavutiwa na tuseme kapo yenu. Ila sasa nashangaa yaani hapa kuna kitu inawezekana kipindi mna mahusiano na Govinda huyu mdogo alikuwa anaibaiba na ndio maana Govinda alivyoondoka ikawa ni chance kwenu kuweka wazi ndio picha hiyo ambayo sisi hapo pembeni yani inatu kwa sababu kwa nini yani awe mgogo na kwati mgogo na Govinda ni mtu na marafiki sasa huyu Govinda yani mnamweka katika kundi gani kwa sababu ameenda sauzi kule kutafuta maisha lakini kule maisha kama hivyo kuna kupata na kukosa akaamua arudi nyumbani huko nako nyumbani mazingira ya nyumbani tena yanamchanganya sasa Govinda leo hii ataenda wapi sasa nikwambie kaka wangu nadhani wewe katika mahusiano yako hujai kuwa na msichana mmoja ni zaidi ya wawili kwa hiyo mimi kwangu sio kitu cha kushangaza sio umeelewa nishaachana na Govinda sitaki habari zake sitaki kabisa na hivi niko na mpenzi wangu mwingine msifuatilie kama unamwonea huruma Govinda sijui nani mtafute dadako mpe msitaki nizani anitaki kitu cha maana anakuja aletea ujinga hapa nimekuwa hivyo shemeji shoka kona hivi ndugu yangu mwizi mkubwa jikoni unafuta nini mimi nimekuja kunywa maji tu wewe umekuja kunywa maji jikoni unakuja kunywa maji eh ndio yeye sio unakuja kuiba mboga eh mimi nakuiba mboga ndio la haula ulishinda ukatoka huko kazunguka kule ukaja kwenda maji mboga ukapita huko mimi kiukweli kabisa lamani hii nyumba naijua najua kwenye friji wapi kwenye jiko wapi bafuni wapi hii nyumba ni salon container kwa hiyo nimeenda kwenye friji nimekuta maji nganjeta ndio maana nimeingia jikoni ninywe maji watu wanaoingia kwa watu bila ruhusa niwezi
Wewe ni mwizi. Ah, dadangu, mimi sio mwizi dadangu, sio na akili kama za kaka zako, hana akili. Kumbuka wewe umepanda mgongoni kwangu hapa. Umekaa mgongoni kwangu, nimekubeba mimi, nimekupakata mdogo wangu. Leo hii naomba mimi mwizi. Kumbuka na wewe utaolewa na mwanaume kama mimi. Siwezi kuolewa na mwanaume mwizi kama wewe, sababu una tabia za wizi. Basi tembo umezaliwa na mwanaume kama mimi, usinyenyenyo. Dadangu akuwa mwizi. Wacha sijui umelisi wapi. Sikiliza, naomba utoke. Nitakupigia kelele za mwizi sasa hivi. Neema, mimi toka. Naomba basi dadangu naondoka. Ile naomba nisaidie maji ya kunywa. Sio bombani hapa. Sepa. Ah, dadangu mimi mtaani huko naishi kama niko jangwani kweli? Usi jangwani hapa. Eh, kweli mimi ni mtu wa Yanga. Wewe uone, mimi ndo kamuso kwa uone hizi rasta. Mimi ndo kamuso kwa mwenyewe. Wewe. Nimeongea Kiswahili, sijaongea Kiingereza. Toka. Basi dadangu maji ya kunywa tu ninywe. Nimekwambia basi bombani, naomba uende. Nitakutia kelele za mwizi sasa hivi. Hamna kifo kibaya kama cha mwizi. Naondoka ndugu yangu. Kifo cha mwizi ni kibaya sana, mimi najijua. Na ugafika nilimuona mwizi kazungwa na gari hivi. Sasa nichoongea mimi labda kipi hakina mbele wala nyuma. Kwa sababu mimi nimeongea kitu ambacho kiko sahihi. Niko kwenye mstari. Na nadhani mimi sina makosa kwa sababu yani wewe unafahamu kwamba Ashima tulikuwa tunamuita shemeji. Wewe na mimi walikuwa na mahusiano na Govinda ambaye ndio rafiki yetu. Sasa nashangaa leo hii Govinda kwenda South muda kidogo tu wewe upo naye Ashima. Sasa Swahili mimi nikamuita Ashima kumuelekeza ukweli kwamba shemeji ulichofanya sio kizuri. Sasa unaona umefanya kitu ambacho sahihi kabisa. Mimi kwa upande wangu mimi na niko sawa kwa sababu alichonifanyia jamaa. Sawa. Alichonifanyia jamaa mimi sikupenda. Lakini nashangaa rafiki yangu, eh? Unanizunguka mimi kwenda kuomba kwa shemeji yako na kumuunda kumwambia maneno ambayo hayaeleweki. Yaani mimi nashindwa kuelewa. Sasa mimi nakuzunguka kivipi? Kwa sababu nimeongea wazi kani hivyo kwambie. Yaani leo hivi Govinda alienda South kutafuta maisha. Na unajui alimfanya mpaka aende kutafuta maisha ni nani? Sawa. Ni mapenzi yao kwa sababu yako wazi nafahamika na unajua kabisa Govinda ni jinsi gani anavyompenda Shima. Kwa hiyo ameenda South kutafuta maisha. Sasa japokuwa amerudi hana kitu na kitu kimemfanya mpaka amerudi. Kwa hiyo ina maana alikuwa anamwaza mpenzi wake, labda amefikiria nikirudi kule tena nikiwa naye anaweza kanipa changamoto na kunitoa mawazo, nikaanza upya nikaona mwanga wa maisha. Sasa yeye amerudi tena nyumbani tena anakuta kitu ambacho tofauti. Yaani yule mpenzi wake ameenda kwa mtu mwingine. Sasa ni bora angekuwa mwingine mbali. Yaani ngogo ambaye tulikuwa tunaokaribu. Hivi fikiria leo hii wewe mwenyewe wewe yani mwanamke ambaye uko namuita mpenzi lazizi hani leo hii umuita shemeji. Hivi ni swala ambalo linakuja hivi? Eh, mwanangu unafurahisha. Yaani katika watu wanaofurahisha ni wewe. Lakini na unafurahisha kwa mauzi. Sawa. Hem kaa ufikirie, eh? Hivi hauna kazi zingine tuweza kufanya fanya wewe tu kumfikia Govinda sijui ni nini? Kuna kazi zingine za kufanya rafiki yangu? Hadi ukae kabisa unajadili unatunga sijui sheria ili uje umconvince demu wangu, eh? Aende kwa Govinda sijui na nini. Mwanangu. Hizo zilipendwa. Usielewa. Sasa kama zilipendwa, acha aende. Yeah, alijifanya mjanja. Sawa. Kwa vurugu vurugu zile mistake zilizopita nyuma zile sio nini. Sio vurugu. Akaondoka. Wewe ni mfumo wa kibinadamu. Mwanamke kama mwanamke lazima uchakarike. Uchakarika kuwaibia wenzako. Hata wewe mwenyewe nishakwambiaga. Nimekwambia mara ngapi kwamba usikae na mwizi, eh? Sasa umekaa na mwizi. Mnakaa mnajadili. Alafu mwisho wa siku mnasema kwamba ngoja niende kwa mgogo. Au niende kwa demu wake mgogo, basi nimwambie kitu fulani na hivi. Lakini mimi nichoongea mimi niko sahihi kabisa. Yaani kama vile wakili au jaji hivi kwa sababu sija base sijui kwa mtu niseme namtetea. Mimi naongea kwa uwazi. Kwa mfano wewe mwenyewe unaosu, unaona? Alivyoondoka tu Govinda kuona ehe ndo hapa hapa. Kwa basi hata mimi nanipa picha kwamba hata Govinda kipindi yupo, nyie mlikuwa mna mahusiano ya kisirisiri. Kwa sababu kwa nini tu Govinda kuondoka tu eti nyinyi tayari mnakuwa wapenzi? Hivi mmeleta picha gani? Eh? Hivi ni haki kweli? Kwa sababu yani chukulia baba wewe ndio uwe Govinda. Eh, alafu mimi niwe ndo mgogo. Eh? Sasa demu mwenye kamkataa.
Sio demu kamkataa, mademu wa Bongo Flava, mademu wa Bongo Flava ya uwajui, wendo kwa ujiongeze. Sio tu na unaziba haya. Usipatili mapenzi ya watu, mwakenangu usipatili mwanangu. Unazingua ya. Asiye shangazi, duniani kuna watu wana roho ngumu. Na kuna wengine hapa duniani shangazi yangu hawana roho ile ya imani. Na kuna wengine hapa duniani, yani hao, wapo wapo tu katika hii dunia. Kwa kitendo walichonifanyia ndugu zangu leo shangazi, hakika mimi sijakipenda. Na nina imani kabisa siku hii ya leo ya jana wamenifanyia mimi, siku nyingine atakuja kumfanyia huyu mwanao Samson. Mimi nina uhakika huo. Mimi nimefika nyumbani. Ni nyumbani kwetu, ni nyumba ya marehemu baba na marehemu mama. Ni nyumba yetu tumeachiwa. Mimi na majukumu nayo, na wao wana majukumu nayo. Wao wana mamlaka nayo, na mimi nina mamlaka nayo. Lakini kitendo cha mimi kuingia ndani, nina kiu, nichukue maji ninywe, naambiwa mimi mwizi, nafukuzwa ndani ya nyumba kama sio ndugu yao. Shangazi, hivi ni kweli kabisa mimi ni ndugu yao au mimi ni mtu baki? Hata kama nilitenda makosa, mimi binadamu nilikosea, na makosa anafanya binadamu, na binadamu ndio anaumbiwa kukosea. Sasa kama mimi nilikosea, basi napaswa nisamehe, lakini ndugu zangu wananinyanyasa mimi kama sio ndugu yao shangazi yangu. Wananinyima haki zangu za msingi. Mimi wewe umeniuma sana kuambia mimi naenda ndani kuiba mboga au kutafuta chakula. Mimi naitwa panyabuku nelandalanda tu, sina nyumba maalum ya kuishi. Shangazi, kweli ni mimi? Wewe unaongea kama umekula kunde mtoto wa kiume wewe. Wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi, ni mwizi, ni mwizi. Uliiba ukaenda usawi. Ukaja ukaiba mpaka hapa kwangu. Ukamuibia huyu mdogo wako huyu viatu vya chekechea. Leo nasema, nimefukuzwa. Oh, sijui ni yani kwanza sitaki hata nikusikie. Uondoke kabisa. Mimi watoto wa marehemu kaka yangu hawana tabia mbaya kama ya kwako. Wewe yani ni mwizi, sikutaki yani kwanza yani jiepushe kabisa na ule ukoo. Kwanza yani uondoke. Sitaki hata nikuone hapa nyumbani. Hata uko kwa ndugu zako sitaki nisikie kwa umeenda. Nataka uondoke. Muone mwizi mkubwa wewe. Lo, una hata haya. Babu zangu. Kila siku matatizo matatizo yako. Kila siku umejamekushinda huko, maisha yako yamekuwa duni, unakuja tena huko. Unakuja kufanya nini? Unataka wasumbue watoto wangu? Watoto wa nani wa kakangu? Shangazi, mimi sio mwizi. Na kweli nilikuwa sina nia kuiba shangazi yangu. Kama ni wizi mimi niliwacha sauzi shangazi. Mimi nimerudi mwingine kabisa. Unayemdanganya hapa na? Mimi wewe ni mwizi wa kutupwa. Nasema hivi, uondoke, hatukutaki katika familia yetu. Basi shangazi, mimi ngoja nikae hapa kidogo, nisubirie subirie umalize kupika. Nipate kula niende na shughuli zangu, maki nje na niuma shangazi. Eti ule chakula changu hata utakula. Hiki chakula cha mimi na huyu mdogo wako Samson, ambaye alikuja ukamuibia viatu vya chekechea. Akawa anaenda shuleni hivyo hivyo. Pekua. Leo unakuja. Una hata haya. Sitaki nisikie eti umeenda kwa wadogo zako ukafanyia vurugu, eti nataka kula, nataka sijui nini, eti nataka ulisi. Ulisi wa nini? Ulisi wa ungeiba ungeenda huko msau. Babu wewe. Hapa sina changu. Wewe. Eti mama, no. Una hata akili. Huyo kaka yako alienda kuiba kwa kaka zako wale wadogo. Akaja alipoiba kule akaenda msao. Alikuibia mpaka wewe viatu vya chekechea akakimbia msao. Leo anakuja eti nataka kukaa. Sijui na nini? Yamemshinda maisha ndio anakuja hapa. Mungu apende. Mungu apende? Ha, kama alikuwa analijua hilo kuwa kuna Mungu, hangekuja kuiba. Nitajuta sisi. Nitajuta. Ahe.
Basi ndugu yangu, mwanangu, mimi sitamsamehe hata